Excuse me, niaje bro. Sikidogo nikubongeshe. Gota nini kwa naogopa nini bwana? Wanaume siku hizi nini naogopa nini? Na niaje bro kufiki. Shughuli gani tao? Nini unataka aje? Ah, nikuulize uko na simu. Unataka nini? Uko na simu sio jibu. Ukiulize uko na simu kwa nakuitisha nini? Eh, niko nayo. Simu gani? Simu ya 13. Kuna watu wanatumia hiyo simu tena. Hiyo simu si hata ina number space na kuhangana. Hai bado unateseka fanya hivyo. Kuna 3000 iPhone 11. Acha kuangalia. Unajua staki wasi hapo ajue niko na hii simu. Hivi ndio huwa mnafanya wasi wa foreigner na kusaidia. Tunauza pesa ngapi? Nimekwambia 3000 uende nayo. Unajua nimebuy phone ingiziani. Na kuingizia ni cheki cha songa hivi songa hivi staki wote. Sio cheki hizi simu oni. Unaweza ingia WhatsApp. Si ndio hii WhatsApp uone hapa hivi na kwambia ni kila kitu hapa ni sha pesa. Unaweza na space eh. Unaweza Google kit iko na GB ngapi? Yeah, unasikia yani umezoea simu wa Google. Sikia simu yako hata ina internet. Internet kai inaenda karibu 6G. Kwa nini unaniuzia 3K? Niko na simu nyingine utia acha nini? Hapo taki enda ndio mbona hapa na acha cheki. Hata nimechange my excuse. Sasa kuna simu ni buda nini unashika simu yangu hivi? Siachilie kwanza. Achilia. Mimi nakwambia by the way inaenda 3500. Hii simu niko na customer. Ah, nini kelele? Nini? Sasa chini kwanza. Sasa kuna msia anapita kuna msia. 25 na ujui nimekupea bei tu juu nataka kuna shughuli. Eh. Hapa pana wetu. Ah, toa ni nini bro? Ni nini kazi? Na usinihande mimi nauza na si lazima nikuuzie. Sawa basi kazi inaisha. Si utoe pesa basi. Toa pesa. Toa pesa. Na ni legit. Ah. Hii simu si umetea, sio shika, ama unataka ushika tena. Sawa, ni sawa. Chani. Umeaccount hizo pesa vizuri? Ziko sawa. Ah, cheki, mimi naona hata lichange maini. Leta chini ya maji. Sitaki wasi wajue ni umekuzia. Cheki, shika. Na usitujifanya hata umele. Ujuu unaweza ibiwa hiyo simu. Hiyo simu sahi unajua zinaenda na 100. Ah, ni sawa nini wewe. Sitaki ibiwa tena useme nini. Tuza chini. Sawa. Ah, round 2. Msinivo. Ah, sawa. Alafu ishia tu hata jongea na fiti bro. Few moments later. Hey, madam. Yes. Kidogo, kidogo. Yes. Hey, jambo. Poa, how may I help you? Hey, naitwa nani? Naitwa Agi. Agi? Mm-hmm. Ah, Agi, si unipe namba yako ya simu. So, nakakuwa na kisha kidogo. Namba ya simu? Hey, nda kuwa tapa. Haraka. Hey, niyekea hapa. Hii ni simu mbichi. Hello. Mbona ya mkiwasha na iwaki? Inawaka. Let me see. Inawaka hii. No, umechezo hii ni dummy. This is simu. Ni mpya. This is just a dummy. Guys, niko kulakula. Bro, Rudy. Umemuona mahali wewe. Pana, lakini ilikuwa inawaka. Ilikuwa inawaka lakini. Umechezo, this is Nairobi. Nairobi.